an Akana show hosted by Anita Dave. Every single day. Sasa cameraman, tumia hidden camera juu tunataka kuingia niangalie kama hapa naona vijana wako wametulia. Sasa usionekane. Yes, wanaume, mkwaje? Oh, sawa sawa. Na hapa oh, kuna mtu ndani. Ai. Ah, niaje bro? Uko poa? Oh, sawa. Kama mimi nataka nipumzike hapa kidogo. Eh, jua inawaka bwana. Wa? Jua linawaka kuwaka. Ah, niaje baba? Eh, poa sana. Eh, wewe ndio unafanya hapa? Eh. Oh. Eh. Ah, hata mimi nimefika hapa bwana kidogo. Nimeona nitulie tulie hapa. Jua ni kali bwana. Nikuulize. Hebu kidogo. Nikuulize. Naisa pata jamba. Jamba iko hapa nje. Unataka ndio ngapi? Echo ni tuipo sawa. Ndugu. Ndugu iko sawa. Lakini mimi si mwingi na mimi nakulanga tu hivyo. Naipa hiyo. Chukulia hiyo. Ani chukulia tu. Nilete chooni basi. Ngoja nichukue ukabidi. Kwa hapa hiyo. Fanya hivi. Niletee na tu na nini yako nitalipa. Sawa. Haya. Iko sawa. Eh, lakini huku ya hii ya kwenu iko sawa. Njugu nakula ama. Ah, njugu nice pendangi. Gai, eh. Yeah, yeah. Yeah, wacha tu niweke tu hapa kidogo. Nini bwana? Eh, hawa wanaume wanacheza game. Oh, hii ni Liverpool, hii ni PS. Eh, njugu hizi kwisi ni niko bwana. Ha? Kini kujalibu tu. Ha? Galibu hapa kule hivyo. Hey, by the way. Sasa hii maisha inaona vile. Exactly. Yeah. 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 Mm. Wow. Hey, huku inaonekana kazi ni kubwa. Kuna kitalibu. Eh. Siona hii juu ya hapa hii kubwa tayari. Hii sasa hii na hii inatoka na pesa ngapi? Hii nini? Hii ni Manchester ngapi? Hiyo nini? Hiyo screen eh. Ukiwa na 30 45. Oh, 30 45. Eh, ukiwa mtu. Oh. Ah, hii ni biashara mzuri bwana. Ah, hii ni biashara mzuri. Kaa hivyo. Eh, mpaka kitu kama hapa, kitu kata kama hapo uweke tudie tu nayo hapo. Haina noma. Mm. Ih. Lakini sasa mimi hata hii bwana. Umejua ndio nilikuwa najifunza. Hii sasa inakulwanga aje sasa zingine. Tumeikula tu jioni jioni. Hii ni ilikuwa nikukuja na jugu hivi. Tunaichonga tu basi. Labda jugu bwana unipe kidogo bwana. Hii labda nikuwe nimekununulia hii. Wewe unakulanga hii? Mimi umejua sasa. Sasa zingine stress ni inafanyanga sasa zingine vitu kama hizi. Hapana, na sisi tunajua juu ya kuanguka hapa kufunga usiku usiku lazima. Kwa hiyo inafanyanga mtu sasa alale. Usilale. Ndio wako sasa tukienda cheza hivi tunakula kama yani usiku yani unaona. Eh. Tunafunga usiku. Eh. Tunafunga usiku yani. Ukiwa tu mgonjwa. Eh. Online sio. Na hapo watu wanacheza hadi saa ngapi sasa? Saa 6 unaweza pata saa 6 saa 7 tu wanacheza tu hii. Sasa mtu tu unajua uwezi acha hapo uende ukalale. Sio lazima. Oh, by the way, sasa unatuanga screen hizi screen unarudi nayo kwa nyumba ama una nini? Kwa nini? Eh? Ah, mimi bazi hapa. Sasa unafanya nini? Mimi bazi. Wewe ni bazi hapo. Guy.
Sasa mtu akicheza for example the way hao vijana wanacheza. Game moja inachukua minutes ngapi ile? Yaani unatumia minutes ama seconds? Unalingana kunalingana na vile wamelipa eh. Oh. Unalingana vimelipa. Hata wewe unasema leo tukiwa na huyu jamaa tuna tunacheza then should be. Eh? Oh. Sasa game kila game ni pesa ngapi sasa? Kama 50 hivi. Unalingana ni kama. Oh. Ai. Then sasa wana set na hiyo nini? Yes, sasa reset. Oh. Yes. Hiyo iko poa bwana. Wewe tumetulia hapa. Bwana unaweza kula nini? Umejua hii nimejifunza. Hii nakula tu juu ya stress bwana. Yeah. Yes. Kanini tena? Bwana niko na stress bwana. Wewe acha wewe usiseme bwana. Yeah. Ah, kuna vitu. Umejua? Yeah. Hata kama ni stress free. Kuna wakati bwana? Yeah. Ah. Unaenda hii maisha unaiweka free. Yaani tu unakaa hapa. Kani asabia hiyo. Ukiwa na kapu yani kama uko kama anga tu. Eh. Hivi. Acha maisha ikae. Mimi sasa Bwana mimi sasa ndio najifunza bwana. Najifunza hii stuff. Sasa stress. Kwa siri. Bwana unaanza kazingine watu wamejaza hadi hapa. Mimi sasa ninazangaa sasa hii mbona? Uwezi kula, uwezi meza hii? Hiyo meza na wewe itakuwa nao. Unaweza nini tumbo inaweza kula? Hapana, hata si meza. Ukichonga chonga hivi na mimi. Una meza tu sababu unajua una meza nini ama una meza hii hiyo mate yani utakunda hiyo mate unataka yezi hapa jamaa umejua mimi nimeitisha kwa nini sasa kuna rafiki yangu jamaa anajazanga tena anasema hiyo kitu iko na stini si ndio hii nakwambia hii ukichonga saizi hizi ranga Nataka kupata saa 9 biashara cha pamzuri na biashara yani biashara yote yani na kweli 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 kufanya lakini sisi tunaweza kaa tu hivi tunachoona ni parasu hata mkisema ni saa 9 saa 7 kwa hapo hata mimi bro sasa ni nini tu hakuna shida mimi unajua mwanaume ni kama yeye I'm going to go to the house. Nese kutificha. Na kama kwa kili unaweza saidia mtu. Bro watu saidia mtu. Saidia mtu. Mwanaume. Mniambi umetoka hapa? Umetoka tizeri. Umetoka tizeri. Na kufika kwangu hapa. Mwini shida mtuwa. Mwini. Bro ni hali ya kutafuta. Unaelewa mimi ni shida mimi. Nimekuacha. Mimi ni mwanaume na wewe ni mwanaume. Unakuja kusaidia. Kusaidiana sana. Tunasikana na tunataka kazi. Kusaidia vipi? Kama naweza sasa.
Nasaidiana kama mwanamume. Sindio? Ndio nakuelewa. Nini? Nikuwaza. Bro, mateti hizo ni nini? Nimepitia, nimepitia bro. Nimepitia. Kitu kitu yenye nimepitia. Kati ya kusema. Binadamu wamekuwa wasaliti. Bro, binadamu wamekuwa wasaliti. Ukiona saa zingine mwanaume mwenzako unaweza jiona nimekaa hivi. Unaweza ona nimejivaa hivi. Lakini kitu kiko ndani yangu. Bro, napitia magumu. Saa hizi nilifika hapa. Nilifika huku jana. Nilifika huku jana usiku. Na saa hizi nilifika hapa usiku. Nilala kwa kibanda. Nilala kwa kibanda. Nikiwa nimesimama. Bro, tulifanya deal na jamaa. Mimi mwana bizi. Nachapa bizi. Na mimi nachapa kabizi. So jamaa tuliunda na yeye deal. Sitaki kukwambia ni bizi gani. Tuliunda deal. So vile tulienda tukaunda deal. Bile tulienda tukaunda deal ika blow maza. So vile deal ili blow, jamaa kaniseti kwa mazanze. So vile jamaa kaniseti kwa mazanze, kuna kajamaa, a very friend of mine, Pablo, akanifutia waya. Kanyambia bro, unatakikana. Na these people are after you. Sasa unatafuta na gava. Basi natafuta na gava. Kana ile dimu. Nilikuwa tunapiga. Basi tena mzee. Tukazitewa na mzee. Na mzee a friend of mine. Na tulikuwa tumesapiga EPs. For the last 5 years tukiwa tunafanya hii dimu pamoja. Na ilikuwa inaenda through. So jamaa kitu yenye mfanya jamaa ni seti. Ilikuwa dili ya mabilioni ya pesa. Bro, nakwambia nimebaki bila kitu saizi. So jamaa kaniletea bangi, akanipigia simu. Kaniambia bro, wewe nilifikia, lakini nisikia Konje amekufanya nini? Amekusaliti. Na you are wanted. Hata vyombo vya habari zote za Tanzania. Ni mimi ndio wimbo nilienda viral hadi kwa social media. So ikabidi. So hata kukuja kwangu huku ilikuwa ni Mungu, kwa maana wakati ambapo nilikuwa ninavuka boda, nilivuka boda juu ya friend of mine ambaye alikuwa Mazanze. Akaniambia bro, siwezi kukuseti, umekuwa friend of mine for long period of time. So jamaa akanifanya nini? Akanivukisha. Sasa hata huku nikiwa huku Kenya bado nimepitia, kwa maana siwezi tembea hivi. Unaona masaa kama hii, saa hii ni saa 12, unaona? Hii ndio masaa yenye nimetokanga mafichuni. So nilikuwa nafikiria aje, nitafute kanyumba ya kufanya nini? Nitafute kanyumba ili nisikilie kia. Juu kuna jamaa ako na do yangu, amesema anaweza nitumia do. So kama anaweza nitumia do, hiyo inaweza niweka huko because it is around 50,000. Unaona? So bro, kama unaweza kuwa na moyo ya kusaidia jamaa, bro nisaidie. Sasa unajua, sasa nakuja kwa mwanaume. Yes. Na mimi najua shida yako. Yes. Lakini unajua hata sisi wazee huku, mimi na kuna kibizi na gabizi tatu hivi, lakini unaweza kuchukua mzee uweka kwake. Na haya kule kama? Yaani na kuchukua yani na kuweka kwangu. Kwa siku mbili siku tatu. Lakini na wewe tena kuwa msanii.
Sasa hiyo biashara sauti huko. Bro, ni tao. Mimi naelewa, naelewa bro. Naelewa bro, lakini kama inaweza bro kama mimi ukinisaidia. Mimi najua. Bro ukinisaidia. Umejua binadamu, ni ndio. Unaona sema hivyo lakini wacha nikuambie, nataka usikize tu kidogo. Nataka tu usikize. Kama unaweza kuwa na hilo mimi nafasi kunisikiza. Bro, mimi chenye nimepitia. Hata ni neema tu ya Mungu. Sijui nini imeniweka ni branch huko. Sikujua nikifika huko naweza pata mtu wa kuongea na yeye. Kwa maana mimi nikienda saa hii, niseme nifike Tanzo saa hivi. Nikionekana hivi. Utasikia tu nduru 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 kila mahali. Unanielewa? Bro, nataka nikusaidie hadi amini. Bro, mimi kana naweza pata nyumba. Unaweza nisaidie. Nataka nikukalisha mzee. Unajua hapo sijakuelewa. Wewe ndio sasa utaamua. Kama unaweza nikunikalisha ama unaweza mimi fanya hivi. Tutafute nyumba. Sawa. Chakula haina shida. Yaani nyumba haina shida na sawa. Kama wewe mwanaume unaweka kama tu sawa ama unaweza kiti ya siku mbili tatu na mipango sio. Yeah, exactly. Utakuwa ukikula nini ba? Unajua siwezi kukaa nyumba na nitakula chakula. Sasa hapo. Bro, chakula nitakuwa na provide. Nitatafuta. Mimi sina wasi. Mimi sina shida hapo. Chakula nitatafuta. Wala wewe ukue mtu straight eh. Sio ati unajua hata sisi huku tunakaa kitu kingine. Alafu hapa uache. Unaona kama kwa kama umesema umetoka huko hii mdomo unaona mdomo hapana. Yuki. Sasa kama hiyo ndio imeniseti. Unaona mdomo. Atakangi mtu kama saa hizi unaona mahali tu kwa hapo unaona. Unanyamazia unaona wachana huyo. Hiyo bibi za huyo wachana nazo. Za huyo wachana nazo. Sasa inamaanisha ukiona ukiona wewe shughulika na shughuli zako maisha yako unajua kile imekuleta hapa. Exactly. Tumeongea kama mwanaume. Exactly. Wewe shughulika na maisha. Nimekuelewa vizuri. Sasa unajua sasa pesa ukuliwa uishi. Even though nimekuja mafichoni. Nisema mambo ya chakula, niseme hata kwa utakuwa umenikaribisha hapo kwa for just 1 to 2 days. Si ndio? So 1 to 2 days. Ni mwanaume nimejiongea. Kuna kitu nilikuwa nafikiria. Nitafuta hata kama nika kazi. Na sijui tena naweza kupata kazi. Bro, unajua nimekuambia kuna business nafanya. Bro, business ninafanyanga na kuambia. Sijui nifanyaje. Fanya hivi bro. Wewe tumeongea tumeganago mambo ya nyumba na chakula. Wewe hii mambo mengine ya George, wewe unasaka ukiwa wapi sababu tumekuja saa hizi. Wewe si ongea mambo ya nyumba, tuongea mambo ya George na tuongea mambo ya. Sio ni kwanza nijisettle. Sasa wewe ujisettle ndio baada ya nani? Sasa ugozi utafika kila hii mambo zingine tutakuja baada. Ndio. Tukiwa hapa tunaweza hata tawela, tatamba hata mwanaume anaendanga pale kwa hoteli. Unaona? Nilipa 2-3 leo unajua kwa nini unajua dili zako sababu wewe ni mwanaume. Unajua dili zako sisi hapa ni 200. Yenye unasema na huko, si ndio? Sikiingiana hapo. Lakini bro asante. Si ndio hiyo. Bro asante. Kwa hiyo ongea mambo ya nyumba, ongea ati mambo ya nyumba na kuongea mambo ya. Bro, hiyo moyo kwa nini? Endelea kukua na hiyo. Sasa wewe sasa ugozi uone mahali pa kulala na mahali pa chakula. Haki bro asante. Hiyo tutashaka. Nimeshukuru. Nimeshukuru. Lakini sasa Rodrigo, mimi ningekuruhusia kidogo. Wanaume usaidia na siku hizi mtu ya saa hizi. Hata tunakimbia mafichoni lakini kitu ya maana ni pe. Yes. Ndio muhimu. Pesa ndio muhimu. Pesa ndio muhimu. Kama una pesa wewe si mtu. Yes. Ndio nilikuwa nafikiria. Mimi nilikuwa nafanya kwa pesa yake. Options za ndani. Hii biashara ninafanya. Nafanya biashara ya ama utaniseti bwana, unajua kitu sasa kitu na umejua ni kitu ni internet itadalitado na nimeona venye umeongea umeongea mtu macho exactly and that is why hata nikitoboka ama niseme chenye naweza sema kweli naweza fanya nini unaweza nisaidia nikufanya biashara biashara ya kuuza watoto. Mtu asirasikia. Hali ndio nifanya, nikatolewa huko. Sasa wewe nikununua unanunua kama ni kuuza unauza. Najua hapa sijakugea tu, wewe nikununua unanunua ama wewe nikuuza unauza. Nyuma sijakuelewa bado. Mimi, chenye nafanya ni, nanunua.
mimi kile na mkiti sasa wewe unanikaa na kukanja do so ni kisa kukanja si mimi unajua kwenye naenda kuwapeleka nisikama hiyo unaweza siko umeniva na transport sasa ni hapo vipi unajua sasa mimi kwa mzigo kufanya sana huko kama huko na mzigo sana mimi kwa mzigo ambia kwenye pole bwana watu wako hapa ndiyo nasema mzigo so mimi nafikiria hadi transport tutaongea unanielewa transport tutaongea hatutakosana najua biashara zingine zinatupanga hadi mwisho wewe ukija na mzigo mimi nimekuja na mzigo wewe unajua kwenye unapata sasa wewe fanya hivi mimi nitakuwa nasimamia kama sijui kama unafanyaga bwana niambie tu kweli mimi hata nitafuta wazee na kuambia hiyo yes hata kuna mtu mwingine hapo naweza kuonyesha hizo vipindi kama kadili kama hapo lakini wewe tulia kwanza kadili kama hiyo ndio fanya kuambia mimi na mtu anaweza kushakanisha na wewe hivi ndio kuonyesha hiyo huyu yes wewe bora ukiwa na nini kudanganya mzigo ikikuja wewe hakuna kuongelelea tu kuna shida wewe sasa hiyo unashikaje ganji ndio si ya simu usani ya simu au chukua simu ya simu hapana wewe sababu pesa ukiongea ni ngili bibi kwa example unaona ngili bibi ni ngili bibi na naweza pata mzigo nini wewe mzee simu kuja kwa msanii kama ni biashara bro kama ni biashara fanya biashara yaani Mungu kuna wakati ni Mungu anaelekezana watu hata tusiite jina ya Mungu za zingine lakini ndio maana hii hapa itakuwa kucheza chini ya mdomo wewe kile chachi cheza chini ni mdomo wa wachana naye wala hiyo kini hiyo biashara zingine hiyo kama ni hiyo mimi nakuonyesha hiyo hata mimi hiyo ndio nakuonyesha so bro hiyo ni mimi fanya hivi hiyo ni mimi kama uko na mzigo sahihi niko chini juu niko na jamaa niko na jamaa fulani niko na jamaa fulani hata kuna nikademu unaona niko na kademu mwenye tunafanya naye hiyo deal ukiingiza mwanamke hapa italeta ndio mwanamke mwanamke siwezi kuingiza mwanamke wewe yani wale wa unaona Hello, niaje? Uko around? Nimepata jamaa anaweza kutusaidia na nyumba. Na unaweza kuja tu usikize tu hata wewe. Uweze ukuje uweze kufika. Tuko na kupata jamaa fulani hapa. Wewe ingia tu. Unaona penye nilikuwa nimeingia hapo kwa nini? Kwa PS. Ni hapo sawa. Wewe kuja tu saa hizi tuweze kuona deal kama itaingiana. Sawa, asante. Kuja tu haraka. Aya. Wacha tuite huyo madam. Wewe sasa ndio mwenye pesa. Huyo ndio akona ndio. Guy, huyo kwanza unaona ni wazazi wake. Ni kitu kama amerithi kutoka kwa wazazi. Na kuambia pesa yenye kwa hapo hata ukipiga pesa ngapi. Ndili inaingiana peke yake. Kuna pesa. Ganji yako nae. Ganji yako nae. Hiyo biashara zingine kama ni za ganji. Naona hiyo biashara. Hiyo ni achie. Ganji yako nae. So nende sasa akisaa kuja. Tuone. Tukwaje. Ndiyo na yaudi. Kama una pesa kwa hizi unia. Kama una pesa kwa hizi. Kwa hizi. Kwa hizi. Wana umenisaidia bro. Nikwambia wanaume huko. Hata mimi nasatoka hapa nitusaidia. Hata mimi nasatoka hapa niende huko tukatoka. Si ndio? Mlima ndio ikutani. Ndio wanaume saidia. Wanaume saidia kamanda mkuu huko sawa. Wanaume ana kwa. Si ndio? Ndio. Haina shida. Kama ni biashara wewe chapa biashara. Bora tu. Tuko hapa. Huko. Sasa